Kwa majina ni Peter Barasa, Msamali. Natoka Kachai sub-county, kijiji cha Mairundi, sub-location ya Mkoya. Ni furaha yangu kusema ya kwamba leo imekuwa ni siku kuu kwangu pamoja na mtoto wangu ambaye mnamuona pale kwa kiti cha walemavu. Anaitwa David Wanjala Barasa. Hakika huyu mtoto tangu asaliwe mwaka wa 2014 kuna changa mingi ambazo tumepitia tukiwa tunamlea kama wazazi. Huyu mtoto akona ulemavu, ana nundu kwa mkongo, aliweza kupasuliwa katika nchi ya Uganda mwaka wa 2014 huo huo. Alafu pia kwa kichwa walimpasua, akona kitu kinaitwa shanti imewekwa ndani. Hiyo shanti ingetolewa baada ya miaka miwili, lakini kwa sababu sina uwezo kifedha mpaka wa leo haichatolewa. Kando na yale, huu mtoto kutembea kwake anajivutia chini kama nyoka. Hiyo sehemu ya chini lower butt yote imekufa. Joo inapita bure, hawezi kuizuia. Makochoo vile vile hayawezi kuyazuia. Kwa hivyo yeye, kwa lugha ingine, is ever wet. Nguo zake ni maji kila wakati. Hata malazi yake inatupa changamoto kwa sababu tunaweza kosa chakula cha kumpa, lakini hatuwezi kukosa sabuni. Kwa hivyo nimepata ugumu, lakini vile Biblia inavyosema katika kitabu cha Yeremia 33 ya kwamba Mungu wakati aliposema ya kwamba niite nami nitakuitikia na nitakufunulia mambo magumu ambayo hata huyawezi. Hakika siku ya leo nimeona mambo magumu ambayo Mungu amenifungulia kupitia kwa mama anaitwa Elizabeth Situma. Kwa sababu tulikutana naye jana na tukaanza hii shughuli baada ya kujaribu miaka karibu 3 nikiwa napewa ahadi hata viongozi wa siasa, mwishowe wananitenga na mtoto pato Mungu anamlinda. Kwa hivyo leo tumeweza kupata kiti cha kurudumu ambaye ni wheelchair kwa Mike kutoka kwa msaada wa hoteli inaitwa Elion siku ya leo. Na mbele yangu vile mnaona mama tuko naye kando, na tumekuja katika ofisi ya kuokoa watoto ambao iko katika kaunti yetu ya Bungoma. Kwa hivyo kwa hayo na mengine, usia wangu